neno gani ambao mnawapa watu ambao wameweza kufika katika event yenu siku leo? Tunashukuru sana kwa kujumuika nasi, kwa kusherehekea nasi. Tunawapenda wote, asanteni sana kwa kuja na kukuchangia kwa kila namna, hali na mali. Mungu awabariki sana na azidishie pale alipopungukiwa. Lakini kabla hujamaliza, event yako imekuwa ni event ambayo watu wameisifia sana. Unadhani nini ilikuwa ni siri ya mafanikio katika event yenu? Watu really, ukianzia na watu kutangia mwanzo ambao walijitokeza kuchangia, kamati nzima, ikiongozwa kama nilivyosema mwanzoni na dada yangu na mama yangu mzazi, wao wamependezesha, imekuwa sherehe nzuri pamoja na walikuwa wote kwa shango yao na mamko wao. That made it good. Mimi najua shemeji hapendi kuonekana au hapendi kusikika. Mimi nataka nisikie neno moja kutoka kwake. Shemeji, watu wamehudhuria kwenye shughuli yako na kama ulivyoona wamefika kwa wingi. Wewe una kitu gani cha kuambia? Asante sana. Tumeshukuru kwa kupendwa na watu wengi. Sawa sawa. Yeah. Watu wanasema kwamba hii sio sherehe, ni tamasha. Hongereni sana, mmefanikiwa, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nataka kujua tu, mmependeza sana. Ni nani ambaye alisuggest muonekano wa nyie wawili? Ni idea ambayo tulipot together sisi wote wawili. Ni wote wawili. Yeah. Okay, kwa hiyo mtu ambaye amehusika kwenye designing moja kwa moja ni wewe. Yeah. Ni yeye. Yes, ni yeye. Okay, basi mimi niseme shukran, niwatakie usiku mwema. Kama mna neno la pamoja la kushukuru kila mtu ambaye amehusika kwenye event. Mimi nadhani asanteni. Asante. Asante ya. Asante sana.